Bana ya mambo vipi, mina tumu na mboka underscore 255 wadai ya panela mbo VAP TV. Tunasema hii ni fari yetu sote kwenye exclusive interview. Nipo na my brother from Mwendazo Mwanza ambaye ni Rocky Nation, Mr. Hatuachani. Inakuwaje mzee? Ah, shwari kama. Kama kawa? Yeah, mina. Which is naenda kama kawaida. Yeah, God ya na bless. Asio. Nation on this one. Yeah. Kitambo sana mzee. Ya, naelewa. Nena lolote kwa mashabiki wa Rock Nation ambao wanatufuatilia kupitia Lobo Vibe TV kabla exclusive interview. Ah, nawapenda sana kusema kweli. Okay. Ya, upendo wao kwangu unazidi kuona, umezidi kuweka mwanga. Okay. Kwao nawapenda pia. Right. Mm. Poa. Ah, pasina kuchukua muda sana, sawa? Nation tumekutana dimbani huko. Sawa. Wewe Bilombe au AB3? Bilombe. Bilombe. Eh. Matarajio yako ni yapi? Ah, ushindi lazima tuchukue. Okay. Ya, kwa sababu sisi ni mabingwa na tuna uzoefu. Right. Yeah. Okay. Mm-hmm. Tuangalie kidogo kazi yako ya Hatuachani. Okay? Japokuwa sasa hivi kidogo ina muda kwenye mitandao ya kijamii. Sawa. Tuanze na upande wa challenge. Sawa. Tumewaona master wengi sana wa Bongo wakifanya challenge ya ngoma yako Hatuachani. Okay? Ilikuwa ni wa witikio wao kutokana na ngoma yako au wewe ndio uliwafuata bwana mimi nitawalipeni kiasi cha pesa ili mfanye challenge ya Hatuachani? Before niliwafuata mimi kwa sababu mimi ndio nilikuwa na uhitaji ili nyimbo yangu iweze kufika same kwao, niliamini kupitia wao wanaweza kanipush kwa namna moja au nyingine. Kwao niliwafuata wale watatu nika nimwangia nao akawa amenifanyia hivyo, lakini okay. Baada ya muda wenyewe linogewa walikuja kuona kwamba nyimbo yangu ina kitu fulani kama wanashawishika tu yani kuendelea kuisupport. Right. Ya kwao ndo akaendelea kusupport tena. Okay. Sasa walivyokuwa kisupport wakana ni DM kwamba kuna wengine pia wanashawishika hadi wana download. Right. Kwa sababu nina mpaka voice ambazo nilikuwa naongea na Kimu yule kama na, kama sijakosea. Kimu Chris. Kimu. Right. Akana ananiambia kwamba bana kazi yangu ame appreciate sana watu mpaka wana Shazam. Yes. Ili tu kuipata yani kwa sababu yeye ndo anaiplay sana yani aliupenda kiasi kwamba akawa anauplay sana. Okay. Hadi mama yake mzazi wa Kimu akamupenda wimbo. Okay. Akawa amenipigia video call tukawa tunaongea akawa anaonyesha mama yake anavyocheza wimbo huko. Okay. Yeah, yani ni kitu fulani ambacho binafsi mimi nilianza kutengenezea mazingira na mwisho siku baada ya wao kuelewa kazi. Okay. Wakazidi sasa kusupport zaidi. Mm-hmm. Yeah. Hatuachani by the way ilipata challenge za kutosha kwenye mtandao wa TikTok, lakini namba za YouTube hazikukimbia sana kama ukubwa wa goma lilivyo. Uona hisi ni kwa nini? Hiyo ni kwa sababu ya watu. Unajua kuna kitu ambacho mimi nishawahi kuongea hata na watu wengi sana. Kuna ile kutambulika. Yaani watu wanakujua jina lakini hawatambui unapatikanaje, wanakupata wapi. Na pengine watu ambao labda wanaweza wakarahisisha upatikanaji wako ni watu fulani, lakini na wenyewe pia wanabana zile njia ili wewe usiwafikie wale watu. Kwao inavyotokea wale watu wanakuja kunipata mimi wanabaki kwa mashabiki sasa yani ambao ni wa kudumu kwangu. Kwao namshukuru Mungu Hatuachani imenitengenezea nafasi kubwa sana ambayo binafsi nilikuwa sitegemei. Na sasa hivi na mashabiki ambao nikiposti kitu tu wanatamani mdao huo waanze kukisupport hata kama sio cha kwangu. Okay. Ila wanafikiri ni cha kwangu. Kwao naamini mimi ni mtu ambaye nakosa watu ambao wanaweza kanifikisha sehemu kwa sababu nipo kwenye mioyo ya watu na kile ninachokifanya. Okay. Ni kitu ambacho tu kikimfikia mtu yote lazima aweze kuridhika na kupendezwa nacho. Okay. Lakini kuna watu wananibania yani kutaka mimi nisifike kwa watu fulani. Right. Lakini naamini nitafika tu. Okay. Taratibu ya kama nikiendelea kupambana bidii yangu isiposhuka. Hili unalitibu vipi au wito wako ni upi kwa watazamaji wa Lobo Vibe TV pamoja na mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa hapa Bongo? Kikubwa waendelee kunisupport ya kwa sababu nakumbuka pia mara mwisho niliongea na baadhi ya viongozi wa Lobo Vibe kuhusiana na track yangu, anikea hata linki kwenye mitandao yao ili tu kazi yangu iweze kufikia watu. Na kweli baada ya watu kuipata kazi walianza kuni DM watu wengi sana Marekani wakaanza kutafuta namba yangu. Lakini nilikuja kujisikia vibaya baada ya kuja kuambiwa kuna baadhi ya watu waliomba namba zangu akawa amekana kwamba aongeagi na mimi. Umeona kwa hawana contact zangu. Kwa nilikuja kuona ni kama tunafinyana risk hamna. Wewe Rock Nation sio mnafiki, sawa? Na kwa asilimia kubwa unapokuwa unaficha jambo ni kama unaficha maradhi. Pale unapoweka jambo bayana, sawa, unakuwa unawasaidia na watu wengine. Pengine hata wasanii wengine washaombwa namba kwa hao watu na wakawabania, sawa? Tuambie ni akina nani ambao ulipata taarifa kuwa waliombwa namba yako
namba yako anayo, lakini sawa, kutoa namba ya mtu pasina izini yake sometime ni makosa, sawa, lakini walilazimika wakucheki, sawa bana, kuna mtu anahitaji namba yako, ni vitu kama hivyo vinahitajika sana kwenye industry. Akina nani ambao wanabana kwa njia hiyo? Wapo, lakini mimi siwezi kumtaja mtu kwa sasa. Kwa sasa sio mnafiki. Tuambie bwana. Yeah, unafiki sina, na pia huwa spendi ugomvi na watu, kwa sababu najua mimi nikimtaja mtu hapa yeye atajua nimemtaja kwa mazuri au kwa mabaya, ila sana sana atajua ni mabaya. Kwa hiyo mimi sitaki nimwekee mtu baya, lakini kama ashajijua kwamba yeye ndo anafanyaga hivi, basi ajue kwamba anakosea, kwa sababu anachotakiwa kuelewa ni kwamba kupata kwangu mimi ni mafanikio yake pia, kwa sababu mimi nikifika sehemu maybe naweza nikaja kuwa msaada kwake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kikubwa namshukuru Mungu kwamba muziki wangu unaweza kufika kwenye masikio ya watu sahihi ambao wanaupenda muziki wangu. Kwa hiyo natamani niendelee kuwapata hao watu zaidi na zaidi, na kikubwa naofia tu watu ambao wako nyuma yangu ndio wanaweza kanidondosha, lakini kwa mimi najiamini sana kwa kile nilichokuwa nacho, nilichobarikiwa, na mimi nitaendelea kufanya vizuri na nitazidi kuwateka watu zaidi. Baada ya Hatuachani video kutoka, sawa, kuna watu ambao wana connection kubwa kwenye baadhi ya medias hapa Bongo, ulijaribu kuwa DM bwana, naomba mnisaidieni bwana, ngoma ni kali, video kali, tufike sehemu kwa namna moja ama nyingine. Ulijaribu kutafuta watu ambao kidogo ni wakubwa, ambao lisi huyu nikimpa ngoma yangu akafikisha sehemu kama Clouds, Wasafi, wapi kidogo naweza kupiga hatua? Hapana, sikufanya hivyo, ila niliongea na director ambaye tulifanya naye, nadhani yeye ndo alikuwa kwanza kunishawishi mimi nifanye hivyo. Na ndio maana nimetoka kuongea kwamba watu walioko nyuma yangu ndo wanaweza wakanifelisha mimi, kunikwamisha, kwa sababu mimi maono yangu ni makubwa, na hata hivyo sasa hivi na focus sana kufanya mziki mkubwa ambao hata ukifika wapi, hata mfikie Diamond atikise kichwa aseme kweli hapa kuna kitu, hata kama akijafikia kwenye level fulani, kwa sababu wale wenzetu wametuzidi mpaka yani sijui niseme nini. Na kikubwa sisi production ndio zinatuangusha sana, lakini tuna muziki mzuri ambao ukisema kwamba ufiko ni production yao lazima tutoe vitu vikali, lakini kwa sababu bado ni loko, ila tunafanya hivyo hivyo na ngoma zinakuwa ni kali. Kwa mtu yote akisikia lazima aseme ndio. Kwa mimi na focus sana, lakini upande wa nyuma huko ndio kidogo nina hofu. Nina hofu sana, lakini Mungu atasaidia. Yeah. Rock Nation anafanya magoma makali, anafanya video kali, lakini ni yule yule. Ina maana hapandi. Rock Nation hawi mkubwa, lakini anafanya vitu vikubwa. Lakini kutokana na ukubwa wa vitu ambavyo anavifanya, sawa? Ukawaida wake unafanya projekti zake kuwa kawaida. Unapokutana na shabiki ambaye anaongea vitu kama hivi, au shabiki ambaye anakufuata DM anakuambia blaza, mbona unatoa magoma makali, unatoa video kali, lakini mbona wewe ni yule yule siku zote, haupandi kwenda juu, sawa, wewe unaweza ukamjibu nini, au unaweza kufafanua vipi hili jambo? Na sidhani kama ni mara kwanza kulisikia, nishalisikia sana ya na binafsi mimi wanapambania sana hilo swala ya, kwa sababu bora mtu wewe mkubwa, kwa sababu ukiwa mkubwa hata ufanye kitu kidogo kitaonekana ni kikubwa. Yeah, kwa kinachosumbua ni vile ambavyo nipo kwenye level ambayo sishuki wala sipande. Yeah, kwa hata nikifanya kitu kikubwa watu wanakichukulia vile vile. Kinaweza ikawa ni kikubwa watu wakakibeba kama kikubwa, lakini mimi ukubwa ukabaki kuwa ni hamna. Umeona? Sasa hicho kitu moja kwa moja kama mimi naweza nikakijibu kwamba akitokane na mimi, kwa sababu mimi hiyo sio nia yangu, malengo yangu sio kubaki yule yule. Natamani pia niweze kuchange kama na move na kwenda kufanya vitu vikubwa sehemu ambazo sio kwetu, sijulikani, na nasupportiwa na wale watu, it means kwamba naweza nikatengeneza kitu pia na nikawa mkubwa hata kule pia. Kwa sababu mimi support ambayo nimeipata kule sio kama labda nililipa watu hela. Kuna watu walikuja kujumuika kwenye nani eneo la shooting, na wala watu kuwaita wakawa wanaomba nafasi hata kwenye video yangu waweze kuonekana, hadi kuna watu wakaanza kunisogezea mabegi, bana chukua tupia na hichi, kwa sababu ya kwanza kuona wame appreciate kile ninachokifanya. Pengine ni kwa sababu hawakujua nimetokea wapi, lakini kwa sababu walichokifanya kilikuwa ni kikubwa. Kwa mazingira makubwa naweza nikasema yanategemea na mimi, lakini pia na watu ambao kwenye mangu, wale wako nyuma yangu ndo wana uwezo wa kunifanya mimi kuwa mtu fulani kutokana na the way watakavyo amua kunitengeneza mimi kwamba wanajilea kwenye mazingira fulani. Lakini kwa sababu bado na wenyewe sijui, yani sijui ni watafsiri vipi. Lakini mimi naamini pengine wakati bado, kwa sababu vitu vingine bana, andiko likishasema bana utakuwa hivi, hata kama una chochote unaweza kashangaa tu kama mkubwa, watu wanakuogopa, watu wanakuheshimu, hiyo iko hivyo, lakini sio mbaya, na mimi taratibu tu. Na baada ya
ya kazi ya Hatuachani, sawa? Ndio. Tutegemee pengine kuna project kubwa zaidi ya Hatuachani inakuja. Ya, naamini hivyo kwa sababu mimi sijawahi kufanya kitu kidogo toka nimeanza muziki wangu. Right. Watu waanza kunipokea kwa ukubwa na mpaka leo. Na ndio maana mimi nasemaga yaani kuna namna huwa natamani basi hata ningekuwa ni msanii mdogo nifanye muziki kama hata wanaofanya akina Follow, akina Nyago, akina nani. Alafu ndo kipindi hiki sasa ndo nije ningekuja sasa kuingia kwenye muziki watu wangenichukulia kwa ukubwa sana. Kwa sababu wangenipokea tofauti. Lakini sasa hivi mimi hata nifanye nini? Watu wanajua tu ndo hivyo tu. Jamani mkali. Yaani huyo anakuaga ni mkali tu. Hata afanye nini? Kwao mimi siwezi nikasema kwamba nitafanya kikali sana ama nini kwa sababu wao ndo wanajua. Lakini kikubwa tu mimi nacho focus ni kubadili tu ladha ya kila ambacho labda walikizoea kwangu. Kama walizoea kupoa basi mimi nataka nichangamshe. Kama walizoea kuchangamka mimi nataka niwapoze. Hicho tu. Asante sana kwa time yako. Yeah, nashukuru. Shukrani sana mzee. Amina. Kuna jambo lolote ambalo unatamani kuliongea pengine sikukuuliza? Nadhani ni kuhusiana na na nini tena? Ni kama linanitoka hivi. Ni kuhusiana na swala la nani la mipangilio yangu ya kazi kwa sababu mimi ni msanii ambaye nafanya kazi nikiwa hapa lakini malengo yangu yako tofauti. Yeah, kuna wasanii wengi sana wao wanajaribu kuniingiza kwenye kashkashi za mitiani ya kwanza kubebana na wasanii wenzangu lakini kitu ambacho mimi sijawahi kufikiria kukifanya kwa sababu gani? Siku zote mtu anapofanya kitu lazima kuna kitu anakuwa anakilenga. Yeah, mimi sijawahi kufanya muziki kwa sababu ya sifa licha kuwa ni kitu ambacho nilikipenda lakini baada ya kuja kugundua kuwa muziki unaweza kunitoa kwenye hali fulani hadi kwenye hali fulani. Yeah, I mean kwenye hali ya umaskini hadi utajiri. Yeah, baada tu ya kuanza kujua kwamba muziki unaniingizia kipato ambacho naweza hata kujinunulia nguo, sabuni nini. Okay. Nikaja kuona no, na natakiwa ni focus na hichi kitu. Nilianza kufanya before, nilianza kufanya kwa mapenzi kwamba moyo unapenda, lakini mwisho siku nikaja kuchukulia sasa hivi ni kazi. Kwa hiyo nataka nifanye kazi. Umeona ya. Kwa hiyo mimi sitaki ugomvi na mtu. Na wala sifanyi muziki kwa sababu ya bifu. Kwa hiyo naamini sisi hapa ni familia na muziki ambao tunaofanya tukisema kwamba tushikamane mkono tunaweza tukauinua na ukawa mkubwa zaidi. Lakini kuna watu ambao wao kama wao washatengeneza huu muziki wa hapa, yani kuwa kama hapa ndio ikulu pake kwamba tufanye tu muziki tu hapa hapa na tushindane hapa hapa sisi kwa sisi. Ni sawa, sio mbaya kama ndo malengo yao, lakini mimi mafikirio yangu mimi yako tofauti. Na ndio maana siku zote huwa naimba muziki ambao ni Kiswahili kwa sababu naamini popote unaweza kusikilizwa. Sio kwa Mbembe, sio kwa Mfuleru, sio kwa Mrundi, yote atasikiliza muziki wangu. Na siku nikiamua kufanya Kibembe nitafanya pia na naamini nitafanya vizuri zaidi. Okay. Kikubwa ni hicho na ninachokiomba tu ni watu walioko nyuma yangu. Right. Waendelee kunisupport na sio kunisupport bali wajiamini, yani kuwekeza kwangu mimi. Okay. Kwa sababu mimi hata mavideo ambayo mimi huwa nayafanya ni maono yangu mwenyewe ndio huwa naona no natakiwa nifanye hichi. Okay. Na waomba kwa kuwahimiza na wanaponisikiliza tunafanya kama kujaribu na tukishajaribu tunafanya. Sasa ili waamini ninachokifanya kwamba ni kikubwa. Sasa hivi video yangu kweli ipo ilenda slow sana mtandao lakini hizi siku mbili ngapi hapa tena imekimbia kiasi ambacho mimi mwenyewe mpaka nikaja kusema mbona hivi? Nikaja kuambiwa no kazi yako inazidi kufanya vizuri. Jana nakumbuka nilikuwa na chat na Avery nika nimempongeze bana kazi yako ile ya nani sijui Amina. Bana ni kazi ambayo binafsi pia nilielewa umefanya vizuri ndugu yangu kwa sababu mimi Avery mshikaji wangu sana. Kama ananiambia ya hata wewe pia ulifanya vizuri afu kazi yako huku inasikilizwa sana. Kwa hiyo endelea tu kufocus. Nikamwambia Fresh ijapokuwa mipango haiendi kama vile ambavyo mimi nataka. Yaani mambo haiendi on target. Lakini naamini umo umo tu. So kikubwa walioko nyuma yangu wasinikatie tamaa. Na kikubwa mimi nataka watu ambao wataamua kuwekeza kwangu. Yaani watu ambao wataamua kunisikiliza ni nini ambacho nataka, nini ambacho nafikiria wakifanyie kazi kwa sababu nishaona katika mimi kuna kitu.